lakini kwa sasa ile kitu muhimu na lazima tujue hata tuwe na vyama vingi, Kenya is one indivisible nation. Kenya is one country and is a country of one people. Na nikafurahia sana mkizungumza mambo ya maendeleo. Nasikia barabara ya kwenda Kisumu. Sijasikia inaenda Kapsabet ama nani, Kisumu. Yani Kisumu ni London. Na tena nikasikia inaenda Yala. Hiyo pia ni Kenya. Sasa nikimuona bwana Nyang, nitamwambia huko Nandi watu wanafurahia sana maendeleo ambayo zinaenda Kisumu. Sasa watu wa Nandi wakija Kisumu, ujue ya kwamba hawa ni watu wa maana sana sana.